hivi wameruhusu bila masharti. Si wametaja masharti chungu nzima ambayo kwa hii mipira ya sasa haitekelezeki sahihi. Kwa hiyo wameruhusu mpira ambao unakwenda sambamba na sheria ya dini yetu. Kwa mfano mpira kuwa na wanaume wanavaa nguo za uchi sio za stara. Unaona? Au kutojali nyakati za ibada na ndio mipira ya squeeze sahihi. Yaani mtu mara nyingine anaenda kuswali roho juu juu kwa sababu mpira unaanza saa 2 na watu wanaanza kuswali saa 2 na dakika 5. Sahihi. Atakaone ule mpira. Mara nyingine wanachelewesha swala ya jamaa kwa sababu ya mipira. Haya isitoshi na mabalaa yaliyoingia hivi sasa. Viwanja vinajaa ikhtilatu wanawake na wanaume. Hawana stara wanawake na manyimbo ya kilevi yanaimbwa. Fujo nzima. Unaona, hata kuna kijana mmoja huko Uingereza sema mimi nashangaa nyo wa Tanzania. Mnavopenda mipira, kule sisi hatuende kwenye mipira kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ujikusanya mafusaki watupu mle ndani. Waovu, walevi, wafanyaji. Unaona? Sasa nyinyi mapenda kitu gani hapa? Halafu isitoshe squeeze mbala, mipira ni kamari. Mipira yote na hii sasa imeingia hapa. Si hivi sasa matimu makubwa Simba na Yanga yamedhaminiwa na kampuni ya kamari ile inaitwa nini? Sport Pesa. Sharti tutadhamini tutapa matumizi yenu ya mazoezi na posho na nini, lakini tutangazie kamari hapa Sport Pesa. Na vijana wa Kiislamu wanafa. Sasa hawajui ubaya wa kamari bwana na pombe. Subhanallah. Uifanye wewe, usifanye uitangaze, umeingia kwenye kundi. Sahihi. Kuna bwana mmoja zama za Umar Mkhattabi kakaa na walevi meza moja. Ndio. Kukamatwa na Umar asema mimi lakini nilikuwa silevi na uzungumza tu. Aambwa anaye bakora. Kama nini huyo? Hupo. Manake wewe ukikaa ndio watia nahwa wale wanakunywa zaidi kwa kwa ile mazungumzo unaowapa. Na wachekesha wafurahi kabisa. Wewe wakupa hela tu ambaye basi na soda hii. Mimi sinywi lakini aambwa wewe mlevi. Sasa hasi ndio aliyopo hivi sasa hii. Halafu unaona watazamaji maneno anazungumza kufuru kabisa hivi sasa. Ati mtu asema nimefurahi sana. Waarabu leo tumewafunga. Mimi naona nitaingia peponi. Wewe uingize peponi kwa sababu ya utawuti huu. Wafikiri pepo inapatikana kwa njia nyepesi. Mbona wako hujamjua wewe? Uingie pepo kiujanja ujanja hivi? Hakuna shehe. Hii njia ya pepo ina miba mingi sana. Ina mashimo kikweli kweli. Unaona? Ngangane.